abo bunene bwa bandu abasaba kashakole hija kuumana nabi Muhammad Allah mabura abasalam ati Muhammad yababure al yawma akmaltu lakum dinakum atatrutam nabire nimewakamilishieni dini yenu wa atmamtu alaykum ni'mati naributile miiso mabusalamu wenyu waradhitu naribasomborea lakum alislam dina ndio mwakonene kwenene obusalamu ya dini yenyu hiyo ni stambo Allah matakaye kwa obusalamu chikade kifo bene risiki robot ebitubu ya makwasira bikanze rikuteria kumbe ebitubu ebyo isinde kuwa kwa Uislamu kusangwa Allah Uislamu ya dini nyisa eyatele kwa stambu yiwe akabati wara vitu ngama basombolera la kumulislamu dina ndio Uislamu ya dini yenyu omwa Biblia ngama mnde ritsuko kwa Genesis Biblia mpaka Revelation hawezi ukakuta andiko ndani ya Biblia inayosema ya kwamba nimewachagulia Ukristo ndio dini yenu tukadi betingana babu lichiru leta andiko kama hii aya ya Qur'an Allah anasema nimewachagulieni Ukristo ndio dini yenu na Ukristo dini hawezi kupata mpaka kiyama hawezi kupata ili inyomuka timba timbabu sana Uislamu imwa sato ya Uislamu Allah katu berikira kuma Qur'an atnyoma berikirinya udikhulu fi silmi kaffa inyoma berikirinya Allah mungiro mwabislamu inyomu wasi uketaka kuvaya vaa kiislamu uketaka kula kiislamu matembezi yako iwo wasi wamebi utu uli musilamu kumbe uli ngirano mwabislamu ubyo mwabislamu uingie katika uislamu we wote sileri ngirano mwabislamu Una msiramu lakini tulemu kwa hapa tema siramu banimu ya kusabire wawo suri wabi ya msiramu Allah udikhulu mwingiro mwa msiramu inyobosi abane ni mkaba mtutia hapa tema siramu mwa sabira mkalama iyo ni imani yenye ei holire salamu alaikum itwe emisaba yetu situ wite pazia iwe msiramu su wite pazia na Allah No mwanga bya shewo sio si hali shehe yukasabe misabe yu inalabiyo maunde mundu ate misabe yanga masaba Allah ngakusaba ingane mulabiyo munabi Muhammad shehe yo si aliho misabe yetukala bayo mu Allah kusango injena Allah si hali pazia Allah na mala kumrenge wa yananyo wire na nyuma mamla kira nabo wire lakini aba mama wa yabanene munamwe ndo mwashaka ni samo imu nebo mtumuli basalamu munamwe ndaini sijala bibi mwasibisa imu Allah imwasibisa simwadere bakaminya kumuri basiram ne rubaria abakristayo baba kana tugure shasiri yesh mba basiram bintu ne mba sabira abando aba utya mengema ne kutibu amenge aba utye wan babere ule shadawa wima natoka bwera wako wapi salamu alaykum kule kuko doctor wa watoto doctor kabanda mnamwesi kana mbiresha mekeke ne rubabalu me baba bibi ana mengema nene bakaya ule shadawa Eshadawa sinene shananebia ini isikaturukaya neri nakubat iwe ulomwe mirimu eri nale Yesu likula maye ati unyo kwa dawe ehetsa iwe hiria hika kuturukaya neri ya kuturuchina batu wama brisa le mirimu yos nena ukikot hapa teba siramu wafu vaka sabra kabiso mdu wa lamu simula ngina mkwende bindogi wabu ferefere salamu alaikum tuingiro mwabu siramu itwobo si hariho muyahudi muma Mwawe chile chuma Ibn Abbas Aka sume aya Yanga maba sumere kabuta aliyawma Akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum neumati Waravitu lakum lislama dina Aba Yahudi mubomo mulondro yo Mababu ambuwe mulondro yo Kwa abaniko mabitabubi abo Kwa abaniko mashabibiria shabu Wangefanya celebration Iyo siku wangefanya kuwa idan Ingekuwa idi kwao Ibn Abbas maba subiria Atibuanu fa innaha nazalati fi يوم الدين الجمعة ويوم عرفة mbwanu aye yu omlondo yo wakali yatibwanu Allah ribwate ngama bali ile dini obusilamu ya dini yenyu aba yahudi mbwambu omlondo yo kubaba nao machitabu chabu kubaba nao umwa bitabu biyabu bakaba mbu echiru echo bangachi kuli ile iya biyaidi yangabere ingekuwa celebration wangefurahia manaki wangefanya kuwa siko kukwao kwa sababu ya yu aya Sasa Ibn Abbas akamwambia hiyo aya akamwambia imeteremka kwetu siko ya Idi zetu hizo siko ya Ijumani Idi kwetu na siko ya Arafa akamwambia imeteremka kwetu Omuyahudi sio Muislamu ikiwa aliona neema ya dini yetu akaona neema ya Uislamu wetu Omuyahudi amabye mwalangrecha kakalacho Uislamu busana nati wa Muislamu sio angalangrecha kakalacho Uislamu salamu alaykum
busa nachi wosu angalangire chakala cho busilamu ukabu tuyeke nisha wakanchi chakala cho busilamu yu hai aba minyo busilamu ngabu ndi mama orire kwa busilamu mama mtoto kesha hola ibn abati la ilaha ila Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa kumaliza maneno yangu kwa wale wasiofahamu lugha yangu sababu ni lugha ya nyumbani, kuna mwanafunzi mmoja wa Mtume Muhammad aliyekuwa anaitwa Habib al-Ansar. Huyu alikuwa ni mtu wa Madina, kwa sababu nimesema wote waliyetizama nuru ya dini na light ya Uislamu walimuomba Allah wafishe wakiwa Waislamu. Huyu jamaa aliwahi kutumwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba wa umri wa miaka 18, anatumwa kwa Msailama. Msailama alidai unabii zama za Mtume, akasema nusu ya dunia yeye ni mtume wa Mungu na nusu ya dunia Muhammad ni mtume wa Mungu. Msailama mwovu ati mukodomo muluwa nabii ati hakatikatishe chiho njenga alimukwenda neche ndechi huo echiwe richitu wakabiri na Muhammad naye ni mkwendo kwa luwe. Akawa na ukoo wake, alikuwa na government yake inayetosha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma sahaba Habib al-Ansar achukue barua kwa Msailama msema uongo. Barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikachukuliwa. Ilipofika kwa Msailama, Msailama alimshika huyu aliyeleta barua, akamwambia nakupa mtihani wangu, ukipita huu mtihani wangu nitakuacha kuwa huru, nitakuacha kabisa uwe huru. Akaanza kumhoji, akamwambia unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu? Huyu sahaba anasema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah injangalia echikumeteka kwa chende Muhammad ni mkonda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamgeukia akamwambia atashahadi anni rasulillah, unashuhudia na mimi Msailama ni mtume wa Mungu? Huyu sahaba akamwambia inna fi udhunain, masikio yangu sanama, masikio yangu yana shida, masikio yangu yana probleme, masikio yangu yana shida yasikie unayoyasema. Akawaza ni kweli, akaejea Muhammad mtume, yakasema Muhammad ni mtume, mimi ni mtume. Huyu akamwambia masikio yangu yana shida, hayasikie unayoyasema. Alipogundua akarudia akarejea Muhammad ni mtume, alipogundua vile ni jeuri akaanza kumkata amata ndigeri mutemenga temenga ina mtemako omunwe Muhammad ni mtume, asema Muhammad ni mtume, mimi ati masikio yanaugua, anamkata chengine. Yeye yote alimkata kata kama vile nyama inavyokatwa katika bucha. Kwa sababu ya Uislamu wanasema na pumzi yake ya mwisho ilisema Muhammad ni mtume wa Mungu. Unayasema hayo yote siyajali, tunaiga nini katika hii historia fea katika Uislamu? Ukaya hola unakerilia hapa tema salamu ilikutimbaku waka kuteka kwa Muisa waka sema mwari nalia Yesu waka kusema mwari nalia undi munduwa siwasi, ukatae kabisa silimu kama Allah alivyosema ingieni katika Uislamu nyote, tabia zako zote ziwe za Kiislamu. Ni Uislamu kulangi kaneko hanewa basalamu bane ni Imamu Shabas ni basalamu beidi basalamu benyama kutia kutia singa ute bine nukwa ho nasaba Allah subhanahu wa ta'ala ngokwa matu hinda ani hano mwa nyumba iwe ibuidire echiro chenduli asabche kumbwa mbwi wa Allahumma. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.